Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi leo tarehe 5 ya mwezi wa 8 2021 amefanya uzinduzi rasmi wa zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 ambayo ni hiari kwa wananchi wote wa Korogwe ambao wako tayari kupata chanjo hii. Tumekuja hapa kwa jambo moja tu, la kuzindua chanjo ya uviko 19. Kama mnavyofahamu, dunia nzima imekumbwa na janga hili la corona. Na Tanzania sio kisiwa, na sisi tumeathirika na janga hili la corona. Wengi wamepoteza ndugu, wengi wamepoteza marafiki, wengi sasa hivi wanauguliwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inayojali watu wake imehakikisha kwamba inaweza kupata chanjo kwa muda huu ili kunusuru maisha ya wananchi ambao wengi walikuwa wanapoteza maisha yao. Sasa sisi kama wananchi, jukumu letu ni kuitikia wito. Kama alivyosema mtaalamu wa afya, ameeleza kwa kirefu kuhusiana na chanjo mbalimbali zilizopo, mazingira ya chanjo mbalimbali, na nchi yetu ya Tanzania na serikali imetuletea wananchi chanjo gani ya Johnson & Johnson ambayo inaendana na mazingira yetu hapa, na ni mara moja kama alivyosema. Kwa hiyo wale wote ambao wako kwenye makundi ya kuweza kuchanjwa, kwa kweli ni vizuri wakachangamkia hii fursa kwa wakati huu kuliko pale ambapo chanjo inaweza ikawa adimu kwa sababu hatuwezi kufahamu au baadaye gharama zikaongezeka. Huu ndio wakati wa kujitokeza, na rais wetu mwenyewe Mama Samia ameonyesha mfano, na viongozi tumeendelea kupata mfano. Leo hii tumezindua kule halmashauri ya mji na kamati nzima ya uongozi, kamati nzima ya usalama imeweza kuchanja kwa vitendo. Tumekuja hapa na penyewe tunazindua. Ubaya ni kwamba huwezi kuchanja mara mbili, kila chanja umechanja. Kwa hiyo tunazindua na tunatarajia wananchi wajitokeze. Kitu hichi ni kizuri, kimeletwa kwa usalama wenu. Ni bora kinga kuliko, naweza nikasema hata kufa kabla ya wakati. Na maelezo ya chanjo, mtaalamu atasema hapa kwamba ina usalama, kwamba ukipata chanjo hata kama utakuja kuumwa itakuwa kama ni mafua tu ya kawaida kabisa, kuliko kama ambapo huna chanjo kabisa na umefika zaidi ya miaka 50, una magonjwa mengine. Kwa kweli athari zake wote tunazifahamu, zimetokea kwa watu wetu wa karibu. Ina maana sisi Mungu bado ametuweka, kwa hiyo sayansi inatusaidia. Basi tujitokeze kwa wingi ili tuweze kunusuru kufa kabla ya wakati. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wataalamu, nawashukuru viongozi na wananchi. Sasa nakwenda kuzindua rasmi chanjo hii ili wananchi waweze kupata huduma. Asante sana. Nikiripotia kutoka Nchi Yetu TV, Gamba Yambi, Korogwe.